Kwaje? Kina outfit inafanana. Tusonge sasa, twende. Ati outfit ina maji. Nzuri sana. Nyuma yake kuna security. Acha asonge. Twende pole. Unafanya na kuasha. Ni sawa ukome. Ebu lia. Ebu lia. Wewe mstendi na jiangu yawa. Kwa hivi kwa red carpet yawa. Haya, mnakuja na neti. Haya, twende. Pole. Tumekuja kumuchu. Simu ni mimi kama mtu. Hayo ni wapi hawa? Simu sijui hana ni wapi. Nenda. Twende tu tufuate. Wewe kuja tu, kuja tu. Bana, this place. Eh, nimefika. My darling, thank you for coming, my love. Happy birthday. Mekuja city. Thank you. Love you, mommy. Happy birthday for coming. Anarudi, acha angalie Mama County wacha keki, tunakuona. Haya, karibuni sana. We need to celebrate them on Facebook at 22. Kama ujavaa black, out. Kama mimi, out. Hakuna keki. The instructions were simple. Commentator, welcome so much. We are to celebrate them on Facebook. Tuko hapa. Thank you so much for coming. Jack Baba, I see you. Mr. Andrew, asante sana. Yes. We here at Afro Sayari to celebrate them on Facebook at 22. Na kwa mimi na hiyo iko. Hi, thank you so much guys. Wacha pumue kidogo, wacha pumue. Watu wa kamera tafadhali. Tunaweza post hizo kwanza zenye tumerekodi. So that tujipange tafadhali. Thank you so much and everyone. Alright. Post hizo kwanza, DJ Holly. Thank you so much. Aya, tuketi, tumeomba tuketi. Kama unajisikia wewe ni mgeni, you can have a seat kindly. Let's have some decorum. Yeah.
tupate kiti, tupate kiti tafadhali. Alright, what will be here to pack a bit? If you feel like you are an invited guest, you can have a seat. Yes. I'm recording what you need to have a mission to do. See you all to be here. And it's good about game. And watch me one. Carpo. Uni, Pierre, Governor. Governor, if you come up. Alright, thank you so much, thank you so much. While I'm with Mama from Lango, to keep Lango open. Thank you so much. As she turns 22, yeah. So today's a big day for baby. Happy birthday once again. Them on Facebook, tutakula, tutakunywa, watu watapata content, yeah. So, as watu wajikoni wanajitayarisha, DJ ingependa utupe copyrights, tupe copyrights, weka copyright DJ. Thank you so much.